Kisumu ni city, Mombasa ni city, Nakuru ni city, Eldoret tena muifanye kuwa city. Sasa kukua city ni kumaanisha nini? Kukua city inamaanisha wale ambao wanafanya kazi inafaa waongezewe mshahara. Ambaye Nakuru County ilipandishwa ikakuwa city, lakini mshahara mfanyikazi anapata kama ni security anapata 1500, 1500. Sasa city ni kumaanisha nini? Ama ni kumaanisha tu hivyo ati mnataka ikue city? Mnataka ikue city. Kukua city imaanishi sasa sio jina peke yake. Inamaanisha kila kitu inafanya nini? Inapanda. Kama ni gharama inaenda juu. Nyumba zinapanda. Msianze kupandiza maziti maziti na kama maridadi. Hiyo sio mzuri. Kama ni kupandiza ikue ziti, inamaanisha hata pesa iongezeke. Hata nyinyi watu wa serikali mlitudanganya kabisa. Watu wa security mtapandiza pesa. Lakini hakuna pesa mmepandiza. Sasa tunadhulumiwa vibaya sana. Hakuna pesa inaongezeka kwa security. Security mtu anapata 1600 na ni mtu anapiwa baridi, anasumbuka usiku mzima, umbwa ndio hizo, baridi ndio hizo, baadaye anapata pneumonia. Sasa hiyo ni ziti gani mnapandiza? Mnatudanganya ati Nakuru imepandishwa imekuwa ziti. Serikali waje kutucheza. Waje kutupima. Waje kudanganya sisi ati mmepandisha mahali imekuwa ziti na hakuna chenye inatendeka. Na pesa ni ile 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 tu. Jambo lingine, naenda kuongea juu ya reba. Reba hakuna kitu mnafanya. Hakuna kazi mnafanya watu wa reba. Sana sana Nakuru County. Kuna jamaa anaitwa Kirui. Huyo jamaa ni mkare na tena jamaa ni mrefu na tena ni mweupe. Anaitwa Kirui. Huyo jamaa sio mtu mzuri. Huyo jamaa ukienda huko anaanza kukurumia. Anakutufukuza, anakufukuza kama umbwa. Anakuambia tu enda, nini unataka? Hata kuna wakati tulisimamishwa kwa kampuni yetu, Bensi Security Services. Tulisimamishwa maaskari 30. Huyo mkubwa wa kampuni akakimbia mpaka kwa Reba. Wakaenda wakaandikiwa mabarua na Reba ati mnafaa kupiga transfer. Kumbe ameongwa pesa. Nikajaribu kwenda huko kumweleza vile tumesimamishwa kazi, ananigurumia. Sasa nikamuuliza, hiyo ofisi ni yako ama ni ofisi ya wananchi? Huyo jamaa alisema kama sio lazima ukuje hapa. Sasa kama sio lazima nikuje hapo, kwani hapo ni kwako? Wewe Kirui, inafaa hiyo ofisi isafishwe kabisa, kwa sababu jamaa mwenye alikuwa anaitwa Kariogi mzee alikuwa anafanya kwa hiyo ofisi ni Mkikuyu. Huyo jamaa Mungu alimchukua na alikuwa anafanya kazi mzuri. Huyo jamaa alifanya kazi mzuri. Kama ungekuwa ulikuwa unaenda kwake ukimweleza umesimamishwa kazi, anawasukuma mpaka unapewa pesa yako. Lakini wale ambao wameingia kwa hiyo ofisi ni watu wa fisadi, ni watu ambao wanapenda hongo, ni watu ambao hawachari maisha ya mwananchi mwenye anajibigania. Ni watu ambao wanakufukuza kama umbwa, wanakuambia toka enda. Huyo Kirui na watu wake wote watolewe hapa Nakuru. Na mimi naambia DCI wakuje wachunguze, kwa sababu huyu mtu sio mtu mzuri. Huyu sio mtu anafanyia wananchi vizuri. Ni mtu ako na upendeleo kwa kampuni. Kama mtu wa watu wa kampuni wanakuja, anapendea watu wa kampuni, unafukuza tu, unaambiwa wewe enda. Na kama una pesa yenye unaonga, sasa anakuambia toka enda. Sasa wewe Kirui, kwani umbo mtu ndio unataka kufanyia kwa hiyo ofisi kazi ama ni binadamu? Wewe Kirui, wewe sio mtu mzuri. Wewe uko na roho chafu sana. Na wewe ni mkare ambaye uko na roho chafu. Na wakare sio watu wabaya. Wakare ni watu ambao walikuwa wapole, ni watu ambao ni waungwana, hata tunapakana na wao. Wewe sijui ni mkare wa aina gani. Wewe ni mtu mbaya sana. Utolewe, utoke Nakuru County, utoke kabisa. Sio upelekwe kwingine. Hata hapa mahali kwingine unapelekwa, unaenda kufanya vile unafanya hapa Nakuru. Aende nyumbani. Ama upelekwe Notistani, uende kupambana na mahali sababu huko. Kwa sababu wewe uko na kifua, unaongea matope.
Wewe Kirui, unaongea matame sana. Jambo lingine, naenda kuongea juu ya jamaa anaitwa Amizi, ule mbunge wa Transiaia. Nilikuwa nasikia wakilalamika huyo jamaa anafaa kuwekwa akuwe minority leader. Huyo jamaa anafaa. Raila Amolo Odinga uangalie vizuri, kwa sababu huyo jamaa sio jamaa mwenye ako na kibinafsi, ni jamaa ambaye ametetea chama chako cha ODM. Huyo Amizi ni mtu muungwana sana. Mkimuweka kwa minority leader atafanya kazi mzuri, ana upendeleo na hajawahi toka kwa hiyo chama. Atangatambe kama wengine. Dakika kidogo mtu anajivanya mko pamoja, kumbe ni mbwa mwitu. Amefaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Huyo Amizi ni chama muungwana sana. Mumuweke kwa hiyo kiti, vile watu wao wameraramika, aingie kwa hiyo kiti. Hata mimi nimesema aingie kwa hiyo kiti. Jambo lingine, naenda kuambia Basta Ng'ang'a na Basta Kanyali. Ndugu zangu, mmetuaibisha sana kwa tabia zenu. Sasa ni kuhubiri mnahubiri ama ni kutusi watu na matusi mko nayo? Kwa kanisa mnabeba matusi, mnaongea matobe. Nyinyi ni mabasta aina gani? Wakati Munisi alikuwa anakuuliza vizuri, ati yeye ni baba wa Piro, na unamtusi ati ako na nini? Ako na mashamba, uko na nini? Usijui nini? Uko na manyumba. Kwani hizo vitu zenye unabatiwa na wasilika, hizo ndio unajibika kwa nayo? Hiyo vitu sio sako, ni wananchi wanajitolea, wasilika wanakupatia hiyo pesa, ndio unajibika nayo kivua. Wacha kutarao hiyo sadaka yenye unapewa. Wacha kutarao wasilika, waanze kuongea matobe. Munisi alikuwa anaongea vizuri sana. Na huyo jamaa mimi namwombea Mungu. Ni jamaa anaongea kwa upole, ana matusi. Lakini nyinyi wa Kenya kama Basta Ng'ang'a na Kanyali, kwa nini mtu umetuaibisha hivyo? Mkiuliza vizuri ni matusi tu. Hivi ni mabasta aina gani? Sasa hata hao wenye mnahubiri, mnahubiri nini? Sasa hiyo mahubiri tawapeleka wapi? Hiyo mahubiri mimi na Biblia haiwezi kufika mbinguni. Kwa sababu wewe Ng'ang'a unajibiwa kifua ati nani alikuwa na Munisi ati yako na kinanda anapiga kinanda. Sasa ni vizuri apige kinanda, lakini anajua neno la Mungu. Si ati wewe unasema ati unapiga gitaa yako inakupeleka wapi? Na unajibiwa kifua ati uko na pesa. Unatoa pesa mnaonyeshana. Hiyo ni ujinga sana Ng'ang'a. Na hakuna mahali utanipeleka Ng'ang'a. Uko na ujinga sana. Na wewe unapenda kutusi watu wa serikali sana. Na hiyo tabia yako unajifanya ati unajua kuomba. Hakuna kuomba unajua, Basta Ng'ang'a. Na wewe sio basta, wewe ni Basta Bonoko. Wewe na Kanyali huko na tabia imeosha. Badala muombee watu kwa njia ambayo inafaa, mnaongea matabe. Hiyo maongeo yenu itakuwapeleka kanamu. Na msifikirie nyinyi mnaomba Mungu, na sio Mungu mnaomba. Nyinyi mnaomba ibilisi. Sikuru kibati. Ati? Aboni sikuru kibati. Nasema aje? Nini unataka? Wacha niongea. Nasema aje, Basta Ng'ang'a? Jua neno la Mungu. Wacha kuroboka roboka. Na kitu kingine, mimi nataka kuambia serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya, msione kitu imetendeka ndio muanze kufikiria, ndio muanze kuinuka. Hizi makanisa zote mufuatilie, hata huko Nairobi kuna makina kanisa ya devo yenye inahubiri wanaabudu shetani. Hizo kanisa zinafaa kufungwa. Hao watu ndio wanatoa kafara. Hizo kanisa zifungwe, zifungwe. Hata kuna kanisa nyingi tunajua senye wanataka pesa, wanatoa kafara. Wanafaa hizo kanisa zifungwe. Sina ambazo za kanisa za zamani tunajua, sina ambazo zinaomba Mungu kwa ukweli, zisimame, siombee wa Kenya. Kwa sababu Kenya ni inji ambaye inajua Mungu. Sio kama inji za nje za wazungu senye wanaabudu sanamu. Nawaambia serikali yetu ya Kenya, muangalie vizuri. Muangalie vizuri kama kanisa ambaye iombi Mungu inafaa kufungwa. Nawaomba Mungu wa ukweli. Kwa sababu nyinyi hamwezi kutudanganya ati muone watu wetu wamekufa, wanatolewa kafara, ndio baadaye mwanze kusema ati Mungu mnajua.
DCI ni kazi gani wanafanya? DCI ni kazi gani wanafanya? Na watu wote wanaangamia. Hata huko Nyali, hata huko Nyali watu wote walikufa sana, waliangamia, walichinjwa kama ng'ombe. Jamaa kama huyo mwenye alikuwa kwa ndani, hata yeye anafaa kuchinjwa. Angalia vile anachinjwa, ateso kabisa, ateso kabisa, kwa sababu vile alikuwa anafanyia wengine hakukuwa anafanya vizuri. Na hizo kanisa zote ziangaliwe, waombe Mungu wa ukweli, sio waabudu sanamu. Na Biblia inasema inafaa waabudu Mungu peke yake, sio sanamu.